Mimi ni mkazi wa Kapenguria constituency. File Kotini walisema jana hiyo mambo irudiliwe kwa constituency level. Sisi tumeamka leo asubuhi na tumeanza, nimemaliza kama mimi nimetoa maoni yangu na inaendelea vizuri. Hakuna mambo ya ugonfi kama vile tulikuwa tunashuhudia jana kule Nairobi. Watu wanaendelea kutoa maoni yao vizuri, na sisi kama wakazi, kama mimi binafsi, sisi tumesema Rigathi Gachagua aende nyumbani. Na shughuli hii mimi binafsi, kama kwa maoni yangu, kuna mambo ile hatujapendelea sana, hususan wakazi wengi wa Kapenguria constituency wameona mambo ya ile wanasemanga one man one shilling, na Rigathi anasema mlima mlima mlima. Sisi kama wakazi wa Pokot bado watu wako wachache, na kama Rigathi angesema kwamba ikue 1 kilometer one shilling, hiyo maneno pia ingekuwa sawa sawa, lakini maneno ya kusema one shilling one man itakuwa disadvantage sana kwa sisi kama wakazi ya Kapenguria. Basi mimi jina langu naitwa Kasisi Nathaniel Kendagor wa kanisa la Bible Christian Faith Church. Tunatazama haya mambo yote ambayo yanaendelea. Sisi tuliona wakati Kenya inapigania mambo ya uhuru, na wakati viongozi wa kwanza walichukua uongozi, kitu iliyokuwako siku hiyo, walijenga kitu naito umoja. Viongozi wote waliona ya kwamba nchi hii itaendelea kama viongozi watakuwa na umoja. Kwa wakati huu tunaona kutosikizana kwa viongozi. Hii si kitu nzuri kwa nchi ambaye inataka kuendelea. Sasa tunapoona tofauti ya president wetu na viongozi wengine pamoja na naibu wake, mawazo yetu zaidi kwa kanisa ni ya kwamba viongozi wangesikizana pamoja na kusuluhisha shida hizo. Na jambo lingine tena ni viongozi wajione kama ni viongozi wa nchi ya Kenya mzima, wasiwe viongozi wa mahali ambao wanatoka. Maoni yangu tu ni haya ya kuwa deputy president angeheshimu rais ambaye ni president wetu William Ruto, na naomba washikane pamoja. Naomba tu ya kuwa angesamewa ili aweze kushikana nao viongozi wengine, lakini la muhimu sana ni aweze kuheshimu rais. Ni hayo tu. Okay, my name is Michael Okoth, a resident of Kapenguria in West Pokot County, and as a citizen of this country I've been able to exercise my constitutional right of public participation. And I'm of the opinion, and I really support the impeachment of the Deputy President Rigathi Gachagua, considering the fact that as a national leader, he should be championing for the development of the whole country and not concentrating on the one region like he's been claiming, Murima, Murima, all the time. So I think he's not fit for the office, considering also the grounds that have gone through that had been listed by the mover of the motion. So I think he should go home and we should have a fresh start for this country. Thank you.